gwa mbere waraka wa kwanza sura ya pili fungu la pili aranditse ngo inchingano y'abagore kameandikwa jukumu la wakina mama kandi n'abagore nuko nashaka bambara imyambaro ikwiriye bakagira isoni birinda mavazi ya kwastiri wakiwa na aibu na kuwa na kiasi namwe ya mbere yo mukristo kazi ni kugira isoni jambo la kwanza ni kuwa na aibu kwa mwanamke ubwo umuntu wa mbere urahangara ukabutaka igira isoni byararangiye Mama ambaye anatembea lakini aibu hana kabisa huyo ujue kwamba imekwisha kwake. Arakuramutsa kuba nilikonga alikujeva kamunzira alikuyonga nk'umwana uko. Anakusalimia akiwa nanyonya parachichi kama anayenyo kama mtoto anavyonyonya. Ahura nawe mundazi musongira ngo nifuni bagajije mu. Ukikutana na yeye akiwa katika maandazi unadhani ni jembe ambalo limeingia katika mawe ni soko hiyo aliliye ubona kitsiruka buri muzinga kabisa ambapo amelia ndizi mbivu unaona kabisa mahali pa kufundikia lakini unakosa shinikizo la kukamilisha yani semasaka akura hakarenge akuritamo agira gutya isazi zitanye kwa kwale kama jengo siko kwa kwa kushtama anatoa mbuyu yake pale anatoa anatafuna yani anagombana na inzi lakini akiwa anatafuna Yamba isa peru baras. Amevaa kofia ambayo kofia ambayo inatira. Wundi amesonga mbele. Pia anavaa wakati mwingine anavaa ile kofia ambayo ina ile sira ya kuelekea mbele. Ukizidi huyo nawe kabla ya kumwara. Unapokutana naye wewe mwenyewe ndio unayepatwa na aibu. Wewe ngore wewe mtere mbona ngo twasirimutse ngo tukuje mu hosto. Sisi tumefie tuko katika ulimwengu wa kisasa tumekuwa sawa. Umugabo n'umugore bagasiga abana bakaja mu restaurant. Mwanamke na mwanaume wanaacha watoto wake nyumbani wao wanaenda kulia kwenye hotel. Ibyo mvuze ntabwo ari uwo bakorera ahubwo kuva mu rugo bagiye kugikira igikaranze ambacho ninacho sema si kwamba ni kule wanapofanyia kazi bali ni wanaotoka nyumbani kwao ili waende kula viazi ambavyo vimetiwa mafuta na rasamya ngo mutetse mwiza nilisoma kwamba mpikaji chakula mzuri ngo ntashiribye kujya mu mafuta ago mafuta shuga mu byo kurya haweki chakula katika mafuta bali mafuta ndio yanayowekwa katika chakula umuntu wese ushira ibyo kurya ama ibyo kujya mu mafuta ntabwo aziguteka mtu yeyote anayeweka chakula katika mafuta hajui kupika kabiri jambo la pili umuntu wese uhangara guhibi ibyo kurya abantu batari ibyo kujya bibisi Mtu anayesubutu kuwapa watu vyakula bila kuwapa vibichi babateje gitero mumubiri we analeta pambano shambulizi katika mwili wake ndivyo yakuja ntibya kuba kugonko ntibya akora yakura yakura kwa vita jenga figo pamoja na ngone hori dakiri yangu mango ajye kuja bibisi bishira basi ndakubiri kwanza ule vyakula vibichi ili viweke majeshi ya mwili mwili hangana ni gitero kije mu mwili ili iweze kukabiliana na shambulizi ambalo limeingia mwili nage dufite kirekere ko ndarabwiye ngo imirire ya majambiri geze hatuna muda mrefu lakini niwaambie kwamba ulaji wa maendeleo unaofikiwa yameza kumisha kimwoka imekwisha kukamua mambo ya kiroho ndiye kuba kitegererezo nitawapa mfano shetani ni mwanzo komesha shetani ni adui mkali sana ni si tugezemo isabwa kila mtu byazwe umusaru katika ulimwengu tunaofikia ambapo kuna hitajika mavuno ubutaka buhinzwe bugatega umuti hamwe n'umudate w'umuti nibwo byabyegeranye ibyo ntibyashoboka ngo gabu ndibwere udongo au ardhi ambayo wameweka mimea halafu wakanyunyizia dawa na nyingine wasinyunyizie ile ambayo hawakunyunyizia haiwezekani kiwa kano ya ile nyingine haiwezekani kandi wa mti ubuzima nturangirira mu butaka ubwo ubuzima bw'ikirayi ni bwa mti ni bwa butaka none bwa butaka bwasomeje wa mti ikirayi ni kusema afya ya kiazi ni kufyonza katika udongo sasa ule udongo umefyonza dawa na dawa hiyo ukarisha kiazi na maana ni ile sumu ambayo inaingia katika kiazi noneho ubwo kibagifite plus 99 za wa mti chakuye mwitaka asilimia 99 ni dawa ile ambayo imetoka arizini noneho kukimana yarizgiye tuzageramo itanga ubumenyi bwerekana bw'ibyo umuntu yakora itubwira ko hari ibintu Ujani ngibyanye n'igikoko kwa sababu gikingira kanseri iboneka muri iyo miti inchuru gihumbi kwa sababu Mungu alijua ya kwamba dawa hizi zitaingia duniani Mungu akaweka kitu ambacho kitakuwa kinga kwa magonjwa hayo hasa chumbi